Hi, my people. Good evening. Praise God. Welcome back to my channel. My name is Gladwell Kenodia. If it's your first time, kindly subscribe, watch, comment, like, share, na utabarikiwa. Na kama wewe ni wa kitabu mahali hapa, thank you for your support. Mungu akutende mema, I really appreciate. Mungu aendelee kukuinua. Natumai uko salama na Mungu amekulinda vyema. Mimi niko salama. Mungu amenilinda vyema, ninayo sababu ya kumwambia ni asanti. Jioni ya leo kuna jambo nilikuwa nataka tujifunze, jinsi ya kujua kana kwamba unampenda Mungu. Mbona Yesu apewe sifa? Ni kwa sababu watu wengi wanaposema kwamba ninampenda Mungu, hawajui kumpenda Mungu inamaanisha nini. Ama naposema kwamba ninampenda Mungu ninamaanisha nini. Ama kumpenda Mungu ni kusema nini. Mbona Yesu apewe sifa? Kumpenda Mungu si niseme kwamba ninampenda Mungu. Hapana, ama nimeokoka ninampenda Mungu na Kristo ni Bwana. Hapana, kumpenda Mungu si kusema tu kwa kinywa. Si kunena tu, si kutamuka tu kwamba unampenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na sio nataka tukaongozwe na maandiko ili tukaweze kuelewa kumpenda Mungu ni kusema nini. Bwana Yesu apewe sifa. Na maandiko yanatuambia kwamba tukampende Mungu kwa mioyo yetu yote na mawazo yetu yote. Bwana Yesu apewe sifa. Na chochote ambacho tuko nacho. Na kwa hivyo nataka tuanze na maandiko in the book of 1 John ili tukaweze kuelewa kumpenda Mungu ni kufanya nini. In the book of 1 John chapter 5. 1 John chapter 5 verse 2 to 3 nasema kwamba acha nianze verse 1. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye alizaliwa na yeye. Katika hili twalijua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendao Mungu na kuzishika amri zake, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nirudie tena mstari wa 3. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake sio nzito. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yametuambia vizuri. Huku ndio kumpenda Mungu, kuzishika amri zake. Kwa hivyo kumpenda Mungu ni nini? Kuzishika amri zake. Kumpenda Mungu ni kutii Mungu. Kumpenda Mungu ni kuyafanya mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama uko mahali pale, hushiki amri za Mungu. Unajua kwamba tunazijua amri za Mungu. Ukitaka kuziona ziko in the book of Exodus 20. Bwana Yesu apewe sifa. Tunazijua ni gani. Na kwa hivyo, kama hujashika amri za Mungu, kama hufanyi mapenzi ya Bwana, kama hautii Mungu, ni kumaanisha ya kwamba haumpendi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna jambo lingine nataka tuangalie in the book of Psalms 97 verse 10. Psalms 97 verse 10. Zaburi 97 verse 10 nasema kwamba, chanifugue, inasema kwamba, enyi mpendao Bwana, uchukieni uovu. Bwana Yesu apewe sifa. Enyi mpendao Bwana, uchukieni uovu. Kwa hivyo kama unampenda Mungu, unafaa kuwa mtu ambaye anachukia uovu. Kama unampenda Mungu, unafaa kuwa mtu ambaye anachukia dhambi. Lakini unapata kwamba siku ya leo watu wengi wanapenda uovu, wanapenda dhambi, wanakibiria yale mambo ambayo ni maovu, lakini wanasema kwamba wanampenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumpenda Mungu ni kuchukia dhambi, ni kuchukia uovu, ni kuchukia kile ambacho Mungu anachukia. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukiendelea kusoma, tutasoma maandiko mengine in the book of Bwana
Bwana Yesu apewe sifa. In the book of James 4 verse 4 ama Yakobo 4 mstari wa 4. Yakobo 4 mstari wa 4 inasema kwamba enyi wazinzi, hamujui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba yule ambaye ni rafiki wa dunia ni adui wa Mungu. Kwa hivyo kama wewe ni rafiki wa dunia, ujue kwamba wewe ni adui wa Mungu. Ninaposema kuwa rafiki wa dunia, ninamaanisha nini? Kuwa rafiki wa dunia ni kupenda yale mambo maovu ambayo hutendwa hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa rafiki wa dunia ni kupenda wale watu waovu na mambo maovu. Na kwa hivyo rafiki wa dunia ni adui wa Mungu. Kwa hivyo ukajichunguze, ukajue kana kwamba wewe ni rafiki wa dunia ama wewe ni rafiki wa Mungu. Tunaambiwa kwamba roho akae ndani yetu anatutamani kiasi cha kuona wivu. Kwa hivyo tujua kwamba Mungu wetu huona wivu wakati anaona ya kwamba tunapenda dunia, wakati anaona ya kwamba tunapenda mambo ambayo yaliyo duniani, wakati anaona ya kwamba kuna vitu ambazo tunapenda kumuliko, kuna vitu ambazo tunadhamini kumuliko. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaona wivu wakati anaona ya kwamba kuna mtu unadhamini kuliko Mungu, kuna mtu unapenda nafasi yako ya kwanza, unakosa kumpe Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati maandiko usema katika nini, Exodus 20, tukienda kusoma hapo kwa amri zile 10, utaona maandiko inasema kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi peke yangu. Kwa hivyo kuwa na miungu ni kufanya nini? Kuwa na miungu si kusema kwamba lazima ukuwe na nini, na sanamu unainamia. Hapana, sio lazima ikuwe tu ni sanamu. Ni kwa sababu watu wengi wanajua kwamba ati miungu tu ni sanamu. Sio sanamu peke yake, bali ni chochote kile ambacho unadhamini kuliko Mungu, kile ambacho unapenda kuliko Mungu, mahali ambapo unashidaga unakosa nafasi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini ambacho unadhamini katika maisha yako kuliko Mungu? Hicho ndicho miungu ndani ya moyo wako. Kwa hivyo tukajichukuze kana kwamba tunapenda Mungu kutoka ndani ya mioyo yetu, ama tunapenda Mungu kwa vinywa vyetu tu, ili hali mioyo yetu iko bali na Mungu. Kwa hivyo ujichunguze, nikajichunguze. Ni kwa sababu maandiko yanasema kwamba tukampende Mungu kwa mioyo yetu yote, tukampende Mungu kwa mawazo yetu yote. Kwa hivyo tusi watu wa kupenda Mungu nusu. Na hivyo ndivyo watu wengi siku ya leo walivyo. Unapata kwamba tunampenda Mungu nusu, nusu tunapenda, yani nusu tunapenda Mungu nusu, nusu tumebakishia watu wengine ama mambo mengine. Kwa hivyo tunatakiwa tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote. Amen. Kwa hivyo mbarikiweni sana. Mungu aendelee kuwatenda mema, aendelee kuwainua tunapoendelea kumpenda Mungu zaidi. Amen.